Eish. Mambo? Poa sana. Naitwa Dennis naitwa. Ha? Naitwa Dennis naitwa. Naitwa Karen. Na kani kama uko stranded, ambo unaendaje? Ah, naenda naiva Thika. Thika? Siwezi kupromise na kufikisha Thika lakini naweza kupea lift mpaka TRM if you don't mind. Kanipale kadi yako hivyo. Hadi TRM. Eh. What's up? Eh, nasikia mama miss picking up. Eh, it's your favorite boy, Mr. Polite. Natoka shoot, jana nikawa napata wakupea lift, eh? Anyway, guys, thanks for the love. Eh, we're migrating to let a show you said in goddamn. Fish. Mambo? Poa sana. Naitwa Dennis naitwa. Ha? Naitwa Dennis naitwa. Naitwa Karen. Na kani kama uko stranded, ambo unaendaje? Ah, naenda naiva Thika. Thika? Siwezi kupromise na kufikisha Thika lakini naweza kupea lift mpaka TRM if you don't mind. Kanipale kadi yako hivyo. Hadi TRM. Eh. Umaliza chuo juzi na jaribu tu job mahali. HR. So ni ule wa kupeana mijili matenda. Naandika payslip. Sasa kao taingia kazi. So umaliza when? Last year. No, November. Bado hujatama. Bado mimi niko mbichi. Bado ni mbichi. But anyway. Kama tu Mungu at least usitama, sindio? Eh, mzee. Kuna mtu anapenda kutama. Na hii jua kwanza. Ashangaa. Mungu jua na umeva leather jacket. Imagine sea hot. Sea hot as in like it's breathable. Not that hot. But you are hot. Yes. Naenda gani kipea watu strangers tu unasaidia. Thank you. Na umenisee kutenda na yetu. Me notice. Naweza anguka kwa barabara. Thank you.
I'm a content creator on my YouTube. NCTV. I'll check it out. So, I have a shop called Golita Brand. And I also have another one. You need to be out to random lift. Hope you don't mind. After later, since in a record. Okay. Hope you don't mind. I don't mind at all. After kazi nako na kazi nako na job yeah, there's a quantity it's really would be a blessing but contemplation does it pay? Jiko. Yani tuna mangu bana. So, curry. Curry. Kwaje mkubwa? Nzuri sana. Uko na mla gani leo? Uko fresh ndo naingia. Uko na mheshimiwa hapo. Tambo. Uko na mheshimiwa namwambia swacha wako hapa. Na nataka kunywa maji ndogondogo. Kesho na nyumbani sasa unajua kesho mwambia direct. Labda time ya kutoka. Sawa, karibu. Asante. Haya. So, kari. Kwake wapi? Mama bora chumba mat pale ndio. Acha nikushukisha hapa najua. Si vizuri but changamuka. Thank you so much. Sawa, bye. I appreciate. Bye. I have your number. Thank you. Tuongea. Take care. You too. Yeah, guys. That's it, man. Hey, it's your favorite boy. Mr. Polite. How see you? Najua mko mmemiss picking up eh. So guys, I'm thinking picking up ni walete tu kwa hii channel main juu ina involve gari. The same as Gold Digger involve gari na warembo, unaona? Alafu I'm looking for something else ya kuweka kwa the vlogs channel. Vlogs ikuwe more of lifestyle. More of lifestyle and nini. Yeah, and games. What do you think, guys? Let me know what you think in the comment section. How see you? It's your favorite boy. Your favorite prankster, Mr. Polite. Boo!